Watu wengi wanaishi na magonjwa bila kujua ukweli wake, na wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya kuamini imani potofu. Naitwa Mustafa, karibu kwenye Nyundo Tano za Afya. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni hapa studioni kwetu, Dr. Ali. Dr. Ali. Naam brother. Karibu sana. Asante sana. Dr. Ali, jamii imekuwa inapata shida sana. Baadhi ya changamoto zinawakumba sana. Hususan changamoto kubwa hasa na wakumba ni mambo ya afya. Wengi wao wameshindwa kupata majawabu sahihi ambayo yanaweza kuwasaidia kwenye utambuzi wa baadhi ya magonjwa ambayo yanawakumba katika jamii zetu. Sasa kama daktari umefika hapa, kuna kibano ambacho tumekiandaa kwa ajili yako wewe, na kibano chenyewe ni cha maswali. Tuna nyundo zetu 5 ambazo unapaswa kuzijibu. Dr. Ali, tuanze na nyundo ya kwanza. Na nyundo ya kwanza nasema, baadhi ya watu wanaamini kwamba ugonjwa wa UTI ni ugonjwa ambao unaambukizwa kupitia zinaa. Wewe kama daktari, hii ina ukweli kiasi gani? Hilo jambo kiukweli halina ukweli, wala halina scientific evidence. UTI ni ugonjwa ambao unakwenda kudhuru sehemu ya mfumo wa mkojo. Mwanamke ana mfumo wa mkojo na mwanaume ana mfumo wa mkojo. Kwa hiyo yote kati yao anaweza kuathirika. Ingawa mwanamke yuko katika hatari sana ya kupata maambukizi ya UTI kutokana na maumbile yake, lakini pia kutokana na uenda ya mabadiliko ya kiumbo, kama wakati akiwa mjamzito inaweza kupelekea hiyo shida ya UTI. Lakini kwa uhalisia mwanamume anaweza kupata na mwanamke pia anaweza kupata. Nyundo ya pili nasema, Dr. Ali, watu wengi wanaamini kuwa UTI inatokea kwa wanawake peke yake. Sasa wewe kama daktari, hebu tuambie hili likoje hili? Ni vizuri kweli kunywa maji kunaweza kusaidia kukinga na magonjwa ya UTI, lakini pia na magonjwa mengine ya figo, kwa sababu mwili huo unafanya detoxification kwa sababu ya maji. Lakini sio hivyo tu, hata mtu anapokojoa mara kwa mara pia wale wadudu huwa wanaweza kutoka na njia ya mkojo, kwa hiyo kusaidia kupunguza kiwango hicho cha wadudu wanaweza kupelekea ugonjwa wa UTI. Nyundo ya tatu inasema kwamba watu wengi wanaamini kwamba kunywa maji mengi kwa wingi kunaweza kusaidia kuondoa ama kupunguza ugonjwa wa UTI. Wewe kama mtaalamu kwenye hili unalipi la kusema? Maana yake tunapozungumzia kitendo cha kunywa maji mara kwa mara, ina maana kwa mfumo wa kimaumbile unapokunywa maji mengi ya kutosha, ina maana mwili unafanya purification. Ifanya mwili unajichakata wenyewe, kwa sababu maji ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mtu anapelekea kukojoa ile kutokea na hali ya kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo na kwa nature wale wadudu hawana uwezo wa kutolerate hayo mazingira, na wenyewe wao wanakwenda kucolonize ile sehemu ambayo ni ya mkojo. Kwa hiyo ile hali ile mtu anapokuwa anakojoa mara kwa mara kwa usanifu, pia hata wale wadudu pia wanaweza kuwa wanapungua, kwa maana ya kutoka katika njia hiyo ya mkojo. Kwa hiyo inaweza ikasaidia, lakini sio hivyo. Maji yana faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu wengine pia wanaweza kupata kidney stone kwa sababu ya upungufu wa maji. Maji yanapokuwa machache, zile taka mwili ambazo zitakuwa zitoke ndani ya mwili pia zinaweza zikabadilika kuwa kama vijiwe vidogo ambavyo vinaweza kuleta athari katika figo na hata katika hiyo njia ya mkojo. Kwa hiyo unywaji wa maji ni mzuri na natakiwa anywe kiafya, kwa maana ya kiwango maalum kinachoshauriwa na wataalamu. Nyundo 4 nasema kwamba, je, ni kweli kwamba watu wenye mfumo dhaifu wa kinga ya mwili na wamama wajawazito wapo katika hatari kubwa sana ya kupata ugonjwa wa UTI? Je, hili lina ukweli kiasi gani kama daktari? Kwenye mfumo wa kinga sijawahi kusoma sehemu hiyo yenye ushahidi huo, lakini najua wanaweza kupata magonjwa mengine nyemelezi kama mfano wa fungus na mengineyo. Lakini ninachokijua kwa mama wajawazito pia wanaweza kupata UTI kwa sababu ya mabadiliko yao ya kiumbo. Kwa hiyo katika sehemu ya njia ya mkojo kiwango cha acidity huwa kinapungua, kinapelekea wale wadudu kushamiri na kuweza kusababisha hiyo UTI. Ndio maana mama mjamzito anapofika hospitali kwa ajili ya kliniki lazima apime mkojo. Pia miongoni mwa vitu vinavyotazamwa katika mkojo ni maambukizi ya wadudu ambao usije kwenda kuathiri mama mjamzito na hata mtoto aliyeko tumboni. Sawa, tumalizie nyundo ya 5 kabisa. Nyundo ya 5 nasema kwamba baadhi ya wanaume
wanaamini kwamba matumizi ya choo cha watu tofauti tofauti au watu mchanganyiko yanaweza kuwapelekea wao kupata UTI. Hili wewe kama daktari unahisi lina ukweli kiasi gani? Tuseme vyoo vya mchanganyiko, kuna wengine unaweza kushindwa kwenda katika vyoni na wakati uko maofisini, wengine wako katika nyumba za ibada, tukaleta mgogoro. Ni kwamba vyoo vinatakiwa viwe visafi, kwa sababu UTI pia mtu anaweza kupata kutokana na uchafu. Kwa hiyo ukipatikana na uchafu anaweza kupata mtu yoyote, anaweza kupata mwanamke, anaweza kupata mwanamume. Kwa hiyo hakikisha kwamba choo kinakuwa kisafi, wamwage maji kabla na baada ya matumizi. Lakini pia na wakati wanapojisafisha wazingatie kusafisha sehemu ya mbele kabla sehemu ya nyuma, ili kuepuka kuwatoa wale wadudu sehemu ya nyuma kuleta sehemu ya mbele na kusababisha ugonjwa huo wa UTI. Dokta, nikushukuru sana Dr. Ali kwa kuweza kuzihimili hizi nyundo 5 za afya katika siku yetu ya leo. Nikupe hongera. Pokea kwanza hongera. Asante. Asante. Nikupe hongera kwa sababu sio kazi rahisi, kwa maana umeweza kuzidadavua vizuri kabisa, na maana hata mtu aliyoko nyumbani sasa hizi binafsi naamini tayari ameshiba, kwa maana maelezo aliyompa ameshiba ipasavyo. Nakushukuru sana. Kwa hiyo nakaribisha muda wote, hapa ni nyumbani kwako, kwa karibu sana Dokta. Asante sana. Shukrani. Sawa. Bana, mpaka kufika hapa ndo tumefika tamati kabisa ya kipindi chetu cha leo, nyundo 5 za afya. Ulikuwa na mimi Chinonso. Pia usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye channel yetu ya Royal Polyclinic. See you next time. Bye bye.